hapa aga hii hii na continue in short hebu nimekumisha una si you ni wewe ume text hapana unajua si eti oo hizi ni serious na kucha umewa umekuwa mkimpigia you attempt that hasa unajificha kwa jo unapiga simu alafu unaanza kuniambia hapa sio wewe si ndio hapana sasa unataka tufanye aje Niona nini kana kurangeli kwa vile tigira bora o tena ni tava kuchara ngatari bo. Ona rochingo mpede juna ni sinda. Oh. Bana bako amuira si sindio. Tuisi ivo sindio. Okay kia gara bo no na ko ile tiba sian kwali. Sasa unataka unadhani sasa mimi nimekuwa useless takataka sindio. Wewe ndio wone. Sasa wewe niambie Kabla sisi tule mtu tumalizane na wao hapa wasasi kwako tumalizane na wao kwa sababu hata mambo yani nilikuwa nimeplan kufanya na wewe sasa simeachia hapa that